Pesa yenye Ruto anataka asifikirie venye amenunua wabunge, ataninua mimi, anunue wewe. Yeye aendelee tu kununua na mimi nataka nikuashure Rike Monde, usiogope. 2027 chukua hiyo kiti ya jalango asubuhi. Hiyo ni asubuhi, hiyo ni asubuhi. Hiyo atubembeleze mtu. Hiyo mimi kama utasimama nitakufa hapa Langata nikikukambinia wewe. Usiogope mtu. Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto, wachana na mambo ya content creator kuwatosa ushuru. Hao watu wanapitia shida mingi. Mingi. Mimi naonanga mtu akinipigia simu akitaka interview na mimi, akifika mahali huko ni kama ametoka kulala, miguu yote ni vumbi. Sasa unaogopa kumuuliza juu unajua tu ametembea. Anatembea hivyo akuja achukue hiyo content aweke ndio akule. Kuna watu wengine hapa hata kulipa rent inakuwa ni shida. Alafu wewe unataka 15%. Yaani Ruto unataka utoe kwa mtu maskini pesa ulipe mdavadi pesa. Hiyo sisi tumesema ya kwamba kama vijana wadogo. Na mimi Eric Omondi, ukifanya kitu yoyote wewe pigia mimi simu. Tukutane town, tukuwekwa ndani, tuwekwe ndani sisi. Wa? Tukitoka, tutoke sisi wote. Tunataka tuonyeshe Ruto hii Kenya ni kubwa kuliko yeye. Na si yake. Amezaliwa hii Kenya ikiwa. Hata Moi alikuwa president na alikuwa killer. Wale aliua, aliua. Raila akamshinda. Na pia mimi Ruto hizi niua. Nitamweza tu. Na tutaangusha hii kampuni. Hii si serikali. Kashagu alituambia ni kampuni. Na hii kampuni tunaipull down very soon. Tunaangusha kila kitu. Na tunataka baba alete maandamano. Hiyo itakuwa tsunami. Hiyo maandamano itakuwa tsunami. Tunataka Ruto tumie hizo tia gazi za Ruto. Hata ana pesa kununua tia gazi. Anatumia bado za Uhuru. Tunataka utumie hizo za Uhuru ziishe. Ushindwe za kununua pesa yako kisha ukimbie uende. Hapana, uache Kenya. Ununua tia gas tumpea tupige. Wewe uko na duta ndio umpee mimi si. Wewe utanua umpee. Asanteni sana wana media. Tutasimama na nyinyi. Tutasimama na nyinyi. Mudavadi. Mudavadi ni mtu mwenye hata ana Mudavadi usitaje mbele ya watu. Huyo ni mtu. Huyo ni mtu. Huyo ni mtu Mudavadi. Mudavadi afikiri kitu yoyote. Kwa sababu Ruto ameingia kwa serikali, anafuta Waluya. Mudavadi amenyamaza tu. Watu wengine Waluya wanasema ati Mudavadi ni president wa 2032 kama MCA. Mudavadi hakutoa kwake MCA. MCA na ako na chama, ako na hiyo inajiita aje ati imesaulika. ANC. MCA wa Mudavadi ni UDA. Mbunge UDA. Kwake. Kwake penye anatoka. Hata chifu mwenye anaruli Musalia Mudavadi ni UDA. Mali boma yake iko. Ile boma Malulu. Wachana, ile Malulu nasikia Malulu. MCA ni MCA ni wa UDA. Unakuelewa. MP ni wa UDA. Governor ni ODM. Sasa utatoa president yaje kama kwako imekushinda kukontrol. Kwako imekushinda. Hata bibi ya Mudavadi hawezi mpigia kura akisimama. Hawezi mpea. Mudavadi ni mtu wa kupea miguu ya kuku, mpee shingo mumalizane. Ni cheap. Thank you very much. Haya wase. Wase tufanye hivi ya, tuko ngapi? Stories are 254. And you're watching Stories are 254. Check the wiki.